Asante sana Mheshimiwa Speaker, kunipa fursa niweze kuzungumzia swala hili. Mimi nimesimama kuunga mkono kuongezwa kwa viumbe vya baharini katika kulipa fidia wakati vimedhuru watu, vimeleta madhara, majeruhi ama vifo, ili waweze kulipwa. Kwa sababu kulikuwa hakuna usawa hapo mwanzoni, kwa sababu wanyamapori walioko ardhini karibu wote walikuwa kwa wamewekwa kwamba wakati wataleta majeruhi, wataleta madhara kwa mwananchi ama wataleta kifo, watu watalipwa. Ingawa mnyama mmoja tu katika ardhini ambaye ametolewa, ambao pia huyo tutakuja tusema ingizwe, ni nyoka. Nyoka ametolewa na pia naye anadhuru wananchi. Lakini ukiangalia upande mwingine, upande wa baharini, kulikuwa hakuna kiumbe cha bahari hata mmoja ambaye alikuwa amewekwa kwamba wakati amedhuru aweze mtu kupata fidia, ama ikiwa ametoa maisha iwe pia mtu atalipwa fidia. Ambao kuna sehemu ambazo misitu yao ni bahari, hawana misitu, misitu yao ni bahari, ndio miko karibu na sisi. Kama vile ukiangalia papa ni mnyama ambaye anakuja hata bahari ya maji madogo hivi sasa, wanafuata meli kubwa zinapokuja kwa sababu kufuata chakula, na akifika meli ikifunga anatembea katika maji madogo, ambao watu wengi wamekatwa maguu, watu wengi wamepoteza maisha yao bila kwamba hawalipu fidia. Wanaambiwa kwamba wale viumbe vya baharini havilipu fidia, ambayo wale viumbe vya baharini wanalindwa na sheria, kwa sababu ikiwa utamchukua papa kamlee nyumbani utafungwa, na kama huyo ni mnyama pori, kwa nini akifanya madhara asilipwe? Kwa hiyo usilipwe. Kwa hivyo ni vyema sana kama papa, na kuna samaki wa mawe, kuna nyangumi, kuna samaki ambaye akikudunga mwiba wake mpaka ukatafute sindano ya tetanus ama mguu utaoza. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa pia kuhakikisha kwa usawa zile sehemu kama Lamu, sehemu kama Mombasa, sehemu kama Shimoni, sehemu nyingi ambazo maji ndio yamechukua nafasi kubwa, watu pale lazima walipwe fidia wakati yule mnyama yule ameleta madhara. Ikiwa halipu fidia, basi tupeni ruhusa tufuge papa katika nyumba zetu, tutengeze maji, tumlete pale akae. Ikiwa ni madhara, ni makosa kisheria, basi tulipeni wakati mtu amepatikana na shida hiyo. Juzi juzi kuna mtu amekatwa mguu katika sehemu ya feri Kivukoni pale, papa saa nyingine analeta madhara, na papa wenyewe si lazima uende maji makubwa, anakuja hata maji madogo, anakuja hata natatiza wavuvi, anapindua dau lao. Kwa hivyo ni lazima kwamba watu walipwe fidia ikiwa mtu amepata madhara ama ameaga dunia katika wale viumbe wa baharini. Kwa haya mengi, nasimama Mheshimiwa Speaker kuunga mjadala huu mkono. Asante sana. Honorable Jane Kagiri, Member of Parliament for Laikipia County.